iko bie. Ati ba. Sawa wewe unafanya sasa itakuwa ni mimi nilikuwa nadai hapa. Zai. Hii keja iko fiti. Umeimontoa. Hai. Kijani diriba bana. From the start. Where it is now, man. Manzi. It has not been easy. Ups and downs. Mambua. Weather harsh. Kinsi ni nani. Mtu ni mbwe. Tu ni Lindi. Tunapiga mboka. Na ndio hiyo wera imefika hapo. So hadi kaa wewe mahali huko unacheki hivi na uko na mboka kaa hii unaweza tu kusikia kiadi watu sasa. Namba sijui mjenge. Namba ni 07 43160 406. Sisi unatupata hapo. Na mboka ni kaa hii. Mboka fisa. Bro. Mboka ni fimbi 9. Mboka ni fisa. Ai.